Mimi najua mkutano ni wa BBI. Kwa hivyo sitawapa Wiper leo. Kama mnatipa tu fanya hivi, sio ya Wiper na ya BBI. Wazee nasema Wiper na BBI. Sasa vijana, unipe tu dakika 5. Kwanza Wakamba tenaisi kuminangui Neko likuwa mobezi Dome Kuni adala kanda na adala Kuni kitu kati kitu Anama kwa senyo kitu koko yolo Kwa hivyo alama kwa siya Mukamba kwa tani temdini wa BBI na maeko siogetina ukijeko kwa inge. Kwa hivyo ndugu Raila, mimi kutoka hapa kwenda nyumbani ni 200 kilometers. Tuna shida. Jana Gavana Ngilu, I want to thank Dr. Wade, the deputy. Wade na mimi ndio tumekuwa tunapigia mtu anaitwa Munya. I really bothered that guy. Because I reminded Munya, Yonjuri alisema mkiona nzige piga picha. The last time alionyesha kwa social media amekalia nzige anaelekea Laikipia. Nzige wamevamia eneo hili. This is a national disaster. Wakapa anasema hii ni national disaster katibu. Therefore whatever needs to be done. Minister Munya aliniambia kwamba pesticide ingine ilikuwa inatoka sijui Japan na ingine ilikuwa inatoka Tanzania. Hilo alikuwa anapiga ilikuwa ni kama maji. Hatutaki watu wako na bumper harvest, hatutaki tena wapate na shida, na huku kuna serikali ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo kwa na mapambano from now on, we don't want to hear, and even in fact kuna watu duniani wako tayari kutuma usaidizi. Story ya nzige was even an IGAD issue, because one of the core mandates of IGAD in the Governmental Authority on Development was a fight against the certification na aswa mambo ya nzige. So if you are short of any funding, we are able to mobilize international support. Ndio Minister Munya apatiwe hata ndege 20 amalize mambo ya nzige. Hatutaki mambo ya njaa. Mungu amekuwa mwema sana kwa Kitui, Machakos, Makueni, and even Governor Nyambora, all that area, kwako, I know it's the same problem. Na watu wamepata chakula kingi zaidi. We want to be sure that safari hii, Mukamba atene, ni wasiobezi kiduketu Kibuyo. Ulowezi Kibuyo, koko yolo. Hiyo Kibuyo ulikuwa unaweka cow dung. I want you to hear this, Charity. Walikuwa unaweka cow dung. Ili wakati unavuna mahindi, you don't beat them for soil, because this is what is mixing maize, ambayo inapata aflatoxin, ambayo ni sumu. So we now have to go back to those tactics ya kutengeneza chakula kikiwa kingi. Mwikabui Kibuyo ni kita vingi twe kila kitawa kama imamo. Asema imamo. Hata ya kuku ni sawa. So these are some of the issues. Ama sivyo makubaliano ya eneo hili yaliwekwa wazi Stony Hadi, mengine alikuwa hapa Kitui, na wale ambao wako na little doubt na wakaribisheni tena this time, because there's no disagreement. I want to ask Governor Kibwana, coordinator wa BBI na Charity Ngilu, tukutane wote. Let us continue to educate our people on the 7th. Ili watu wajue kila mtu ako sawa sawa. Hakuna mabishano hapa. Hakuna mabishano. Na mtu akileta mambo mengine tunamjua huyu anapendekeza mambo mengine. I want to congratulate President Uhuru Kenyatta kwa msimamo wake juu ya ufisadi. Wanaume kusema kweli, he has taken out the sword. He has taken out the sword, is bare knuckle. Ukiguza na ufisadi, hata ukiwa ni mkubwa aina gani, ukiwa wewe ni gavana, ukiwa ni minister, ukiguza pana nilio Uhuru. We want to clean this country. That is one of the key issues, one of the 9 pillars. My brother Raila mlikubaliana na ndugu yetu Uhuru Kenyatta. The fight against corruption has gained traction, even as we say, when Ethiopia Devolution Fund, Ethiopia that revives to whatever. But governors are challenged.
And the other day I spoke, nikasema inaonekana in my view, and I can be corrected, inaonekana hii inaitwa third tier, wananchi wengi wana shida nayo. It needs to be explained. Na ikiwa ni hivyo, mimi si kusema governor akienda third term atachaguliwa. No. Kwanza wengi wataenda nyumbani akanashua. I say, sikilizeni na mimi, I want to finish, and I don't have everybody in mind. I'm just saying, we cannot allow President Uhuru Kenyatta apigane na ufisadi peke yake. Nataka nimpongeze Senator Junior Mutula, nimpongeze Senator Wambua, nimpongeze pia Senator Kabaka. Wao wameonyesha katika ile kura ilipigwa ya Senate, kama mfisadi anapelekwa kwa Senate, pelekeni nyumbani bila kurudi. Therefore, the people of Kiambu are the beneficiaries of first collective effort. President Uhuru is saying, I will not spare you, even if you are my brother. I will not spare you, even if you are my sister. Na sisi ndio waika tulisimama na tunamuunga mkono amalize ufisadi. Baitu andumaki tui, neka nane mina ni mwite Raila. Iyo ni mwezi lelo no akuma kibwezi. Kuka kitui, wanalelo usi watu mwezi mtunga mwezila kino akunona tiaga. Mena Jessica Mbalu. Iyo barabara imefika hapa, inaelekea sasa vita kwa Mbelu, ikielekea upande wa Mwingi. That road is a very important piece of infrastructure. Hatutaki ikai pale, we want to open this county. Nilisema nitarudia, kama mnataka vijana wapate nafasi za kazi, wapate ajira, one of the best ways to look at this thing, my brother Raila, you heard me. I say the port of Mombasa should be declared a free port. Ile ikifanyika nafasi zitabuniwa nyingi za kazi katika mkoa wa Pwani. It is the most important thing to create Dubai in Kenya. Tuache mchezo. Vijana wameongezeka, hawana kazi. University students hawana kazi. This is important to make sure that vijana wanapata kazi. Therefore, I propose a task force, and when I meet President Uhuru, my brother recommending this, because one time, mimi na mzee Moi tulienda mpaka Singapore. That time we had that discussion. This is doable. In Mombasa is a free port, my sister Mishi Koko. Utalia juu ya Summer Day. Utaona dunia yote inarudi Mombasa. And this is a very important suggestion, even as we reinvent our country. When we came with my brother Raila in 2017, 2013, we set on a course to change this country for good. And I'm happy that we are still focused. Ndugu Raila, unaona Kitui na sio wakati wa campaign, wamekuja wamefurika kama kesho atapiga kura. We must therefore tushikamane na ndugu Uhuru Kenyatta bila kusita. And I want to suggest BBI usitumie kugawanya wananchi. We want to see a unified country. Therefore, tumepatiana mambo yetu yote hapa. Baitu Moi Ko Pesa. Ile mali iko Kenya hii. Ndugu Raila, you may not know this. The amount of natural resources in this country are staggering. Hapa tuko na madini aina nyingi. Tuko na coal, even uranium, I believe. We have even copper. Tuko na dhahabu katika Kitui County. This county can become the special economic zone ya mambo haya ili vijana wapate ajira. Lakini shida, wale walipatiwa commission, wale walipatiwa special concession kuchimba makaa katika Moi Basin, and that is also in discussions here by the Soma na Governor Kibwana. That thing needs to be activated. Hatutaki kulala tena. We don't want to continue talking and talking and talking. We want to see whoever's given the concession begin to exploit that essential mission mineral in this country. High Grand Force in Isoma iko na kapasiti ya kutoa megawatt 700 megawatts, and Governor Nyamboro na kupongeza. Even before we go far,
Seven Forks Dam, Kamburu, Kiambere, Getaru, hizo zote. We want to see the communities here also benefiting kutokana na hizo damu. Na culmination itakuwa ni high ground 4 ambayo itakuwa implemented kutoka hii barabara ya Kalonzo na Musiba. Basi mimi nitasimama hapo. Naomba ngoja ndugu Zipapa amkaribishe ndugu Raila na wimbo. BBI. Sasa nyinyi yale nitakayosema nyinyi mmesikia, mtasema tunakataa. Vile nasema yangu tunakataa. Wanaopinga BBI ni adui wa Kenya nzima, na sisi twasema tunakataa. Anayepinga Rais Kenyatta ni adui wa Kenya yetu, na sisi twasema tunakataa. Anayepinga Raila Odinga ni adui wa Kenya nzima, na sisi twasema tunakataa. Anayepinga Kalonzo Musyoka ni